ye wabunge wetu kwa nini hawapendi kuishi majimboni au wanaishi wanaishi lakini tuwaulize wananchi sisi hatujui sisi tumepata tu imada exactly. Ikaletwa na sisi tukasema tuilete kwa wananchi tuizungumzie kweli hawaishi au wanaishi dada mbunge wako namfahamu namfahamu jina lake John Mo very good nitoa ku text kumbe unalifahamu ye anakaa kwenye jimbo lake unaonana naye mara kwa mara au kweli anajitahidi anakaa kwenye jimbo lake tunashirikiana naye namshukuru Mungu eh asante brother mimi bwana mbunge wangu hakai kwa sababu pale kwake mimi brother wangu ndiye huendesha magari yake maloli ya mchanga anaendesha magari ya mbunge ehe sasa pale pale nyumbani kwake pale utakuta tu ameweka shangazi zake sijui watoto wa nani lakini familia iko Dar es Salaam Mbezi huko eh hawezi kaa kule jimbo gani hapo Nzega Tabora hii eh Kigwangala hakai pale Akai kabisa? Akai, kwanza alikuwa dokta kule tu karudi sijui kutafuta ulaji. Ah, lakini si ana nyumba, si ana nyumba. Nyumba ipo lakini kaweka ndugu zake. Na ofisi. Sasa ofisi tu ipo pale ukifika pale hakuna mtu. Sasa nakuwa. Lakini si anaonana na wananchi wake kila vikao vinavyotakiwa. Ah, mimi sijawahi kuona hiyo. Mimi nahisi kwamba tatizo lingine ni kwamba kwanza wanaenda kibiashara pale. Kwa kama anaenda kibiashara pale, ile sehemu yani imeopata tu mtaji. Lakini pale hakuna magafi, magafi yote yako kumjini. Lakini light kama ingekuwa kama ameenda pale kiumoyo ki kwa kwamba aliko nani ndugu zangu labda tusaidiane ungekuwa nakaa lakini ameenda pale kwa ajili ya kitu fulani pekele kitu cha kipata ndio bwana anahamia huko kwani wakai okay shughuli za kijimbo ni zipi brother mwenye blue hapo nyuma shughuli za kijimbo kwani akikaa kwenye jimbo lake kuna hamna internet hamna umeme anahitaji vitu gani ambavyo da vipo ambavyo nafanya usikae kwenye majimbo ambao labda yako mikoani kitu ambacho najaribu kufikiri ni huyu mtu labda kabla ya kuja kwenye hilo jimbo na kugombea makazi yake rasmi yalikuwa wapi kwa sababu nakuta mwingine yeye maisha yake alikuwa ni Dar es Salaam lakini anarudi labda Tabora au Singida kijijini kwenda kugombea bunge na labda kule ndiko sehemu ambako wazazi wake wapo na anafahamika kwa anarudi tu kule kwa ajili ya kwenda kupata jimbo la kugombea then akishapata huo ubunge anarudi kwenye makazi yake sababu kwanza hana hata uchungu na hilo jimbo si sehemu ambako yeye labda ni sehemu ya makazi yake hapana sababu light kama ingekuwa mtu anagombea pale anapoishi japo kidogo ingesaidia lakini naonea kwa sababu wabunge tunasikia kwenye bungeni wanaongea wanachangia hoja wangekuwa wafanye kazi wangejua wangezaje kuongea wangetoa wapi taarifa za wananchi mbona wanasimama tunasikia wanaongea brada unajua sasa hivi wabunge wameshaelewa kasumba ya Watanzania sisi kasumba yetu sasa hivi ni kwamba tukiwa na tatizo kwenye jimbo letu tunataka mbunge wetu aliseme kule bungeni lisikike na Watanzania kwamba kule kwetu hakuna maji lakini sio kutatua akishasema tu basi amewalizisha anasema umeona amesema matatizo yetu lakini sio kutatua jimbo letu anafanya kazi kweli anafanya kazi kweli kasema tena anapiga na simu kabisa anambia ba leo nitazungumza washen TV huko mtaniona anawatangazia sasa si anawaambia wale watu muhimu muhimu wasitueni watu kuto kukaa jimboni ndio inamaanisha watu wafanye kazi. Naweza yeye naweza nisikae niwe Dar es Salaam lakini nika control na nikaleta maendeleo. Uwezi ukawa mbunge wa wilaya Dodoma wilaya mkwako naishi Dar es Salaam. Hiyo bwana utakuwa makini. Wakati wa kufurahia katuni za bwana Daniel umefika. Kwa nini leo kwenye michoro ya Daniel? Vichoro na tumefurahi sasa mali naendelea. Wabunge hawapendi kukaa kwenye majimbo yao labda kutokana na kero ambazo zinatokea. Kama zipi? Mbunge anapokuwa anatafuta uulaji anaahidi mambo mengi sana lakini akishapata atekelezi. Je, wanaoishi jimboni wanapata tabu ya kusumbuliwa brother? Sidhani kama atakuwa anasumbuliwa labda na kwa ajili ya kugongewa labda na watu kwa ajili ya shida mbalimbali. Kama watu wana matatizo yao wata report ofisini. Shushe watu rafimade endelee.
tumerudi kipindi minibus, watu wameshuka na naendelea kuongea swala ambalo ni muhimu. Je, wabunge waishi kwenye majimbo yao? Je, ni muhimu waishi kwenye maendeleo au wanaweza kuwa mbali na majimbo yao? Suluhisho brother anasemaje? Suluhisho ni kwamba kiongozi kama rais anatakiwa kufuatilia mambo hayo na kuwa hasi kwamba warudi kwenye majimbo yao na kuona wananchi wao ili baadaye yaani serikali iwe juu zaidi, wanachosibaki kulalamika tu. Sio unamhitaji kiongozi unaambiwa wewe bana yuko Dar es Salaam ama yuko Dodoma, huko ndo makazi yake. Sasa inakuwa ngumu kusafiri mpaka kwenda kumuona. Lakini anti pale alisema kwamba viongozi wengi wanaochaguliwa katika majimbo ndio wazaliwa wa pale. Sasa kama mimi hapa nimekaa mjini nikarudi kwetu kijijini kugombea wenyekiti, si watanipa tu kwa sababu wanaona yeye kwanza ni mjanja ametoka mjini. Lakini nikishachukua hapo narudi mjini, nakuwa siwasaidii ila nimewapa shida tu. Wa Tanzania wameongea mengi na tumefikia mwisho wa kipindi cha minibus kwa leo na mwisho wa mada ya pili. Na nakumbuka kwenye research, kwenye mambo ya kufuatilia mambo ya katiba, kuna wananchi wamesema hii kitu, wakasema tunaomba kwenye katiba mpya nayo tunayochambua kwamba iwe lazima mbunge kuishi kwenye jimbo lake. Na pia wamependekeza iwe lazima mbunge naye awe na kikomo cha miaka ya kuchaguliwa kwa mbunge kama rais. Alright, tumefika mwisho wa minibus, lakini kabla ya kufunga kipindi, hebu tusikilize reporter wetu wa mkoani wakitudokezea mada ya kesho baada ya kutoka mkoani after route na kufunga kipindi. Kemikali ni hatari sana katika maisha ya binadamu, hasa hasa katika chakula. Leo tumekuja mkoani Morogoro, kijiji cha Ruvuma, kata ya Mlimani. Tumekuja kuangalia ni jinsi gani wakulima wa maeneo haya wameweza kulima bila kutumia kemikali. Tupate maoni kutoka kwao. Kilimo hai ni kilimo ambapo kinachohifadhi mazingira na ni kilimo ambacho kinachotumia mbolea za asili ambazo haziwezi kuathiri afya za binadamu. Mwanzo nilikuwa natumia mbolea za dukani, nilikuwa namaliza hela sana. Kwenye kilimo hai mbolea tunatengeneza wenyewe, madawa tunatengeneza sisi wenyewe, kupunguza gharama zile za kununua mbolea za dukani. Kwa kweli mimi ningeshauri wakulima wenzangu kwamba turudi upande wa kilimo hai. Nimesikia maoni ya Tanzania na hicho ni kidokezo tu cha mada ya kesho ambayo mtaiona hapa kwenye kipindi chenu muda kama huu mpaka 12:30. Mabezi kwa leo, minibus toa hoja.